Biblia inasema hivi, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au fanyeni mti kuwa mabaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mtu utambulika, mti utambulika. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo. Nasikia hiyo? Kinywa cha mtu huyajaza, hunena yanayojaza nini? Moyo. And that's why you have to watch out when people say, I'm just kidding. They've been kidding with you for the last 5 minutes on the same thing. Right. Come on. How funny is the joke, right? Miaka mitano huku unasema utani wao. Really? Yesu anasema kinachojaza moyo ndicho kinachotoka. That's why it's very important to guard the heart, because unapo deposit vitu, ukiweka uchungu ndani, unatoa uchungu. Ukiweka hasira ndani, unatoa hasira. Ukiweka wivu ndani, unatoa wivu. Ukiweka wizi ndani, unatoa wizi. Ukiweka uasherati, unatoka uasherati. This is very, very important. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kusoma, niko mstari wa 35, verse 35. Mtu mwema katika akiba yake njema hutoa mema. Iko akiba ndani. Tutazungumza kidogo hiyo baadaye. Na mtu mbaya katika akiba yake mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa twende tuangalie faida za moyo uliojawa na hekima ya Mungu. Faida za moyo uliojawa na hekima ya Mungu. What is the benefits of the heart that is filled with the wisdom of God? Okay? The benefits of the heart that is filled with the wisdom of God. Turudi katika Mithali. Let's go back to Proverbs chapter 4, verse 23. Okay? Verse 23. Verse 22, anasema, maana ni uhai kwa wale wazipatao na ni afya ya mwili wao wote. Bwana Yesu asifiwe sana. So there are two benefits here. Kila mtu ananisikia hapo? Ziko faida mbili za kuwa mtu mwenye hekima au kujawa na hekima ya Mungu. Kwanza, it is life, maisha. Amen? Maisha, yani uzima. But also it is health. Ndio maana wanasema watu ambao wako wameumizwa ndani, au wanatembea katika maumivu, au wenyewe wanaumiza wengine, hawawi na maisha marefu. Because there is a connection between the condition of your heart, the spirit man, and the soul man, and your body. Vitu hivi vyote viko vimeungana. Kuna kipindi wakati ninakuwa nilikuwa nasikia watu wenye hasira nyingi sana wanakuwa na vidonda vya tumbo. Si usishike? Wangapi wasikie? Jamani, usijifanye. Ndio kusikia, si ndio? It is not a lie. There is a connection. Iko muunganiko. So ukitaka wewe uwe mtu ambaye unatoa furaha na unatoa energy nzuri, you have to be a person filled with life